Hello, hii ni Tron Motors, uko na Dr. Mechanics. Sasa watu wengi wanapoendesha magari kuna ile inaitwa fan belt. Hili ni belt ambayo iko chini pale mbele, inazungusha alternator, inazungusha compressor AC ya gari yako. Sasa ile belt mara nyingi ikiisha inakuaga na kelele fulani, squeaking noise. Sasa watu wengi wanakipuuzia ile kelele, wanaendelea kuendesha hivyo hivyo. Well, naweza nikakwambia hii fan belt inaweza kukosa shilingi 20,000 hadi shilingi 30,000. Lakini ukineglect ikikatika, kuna uwezekano hata automator ikajam. Ikijama automator inaweza ikakukosi hadi 400,000 kufiksi tatizo ambalo lilikuwa na shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo ukiendesha gari yako ukasikia ule mlio chui, wewe nenda kwa mechanic akusaidia. Unaweza ukanifuata mimi vile mechanics akusaidia. Fix pale unakuta umebadilisha tu belt shilingi 20,000, let's say labda labor charge shilingi 10,000. Kwa hiyo unapoendesha gari hakikisha unafanya service hizi za msingi sana, ambavyo ni vitu vidogo ambavyo tunavipuuzia lakini vya msingi sana. Sasa ukija Tron Motors atoe tu elimu. Tunaagiza pia magari kwa malipo ya cash au kwa awamu. Lakini hata kama una pesa ya kutosha, unalipa 50% tu ya bei ya gari yako, tunakupa ndinga yako, unaenda kula bata kitani, unaenda kuvimba, au sio bwana? Pesa iliyobaki unamalizia ndani ya miaka 2 kwa makubaliano maalum ambao tutakuwa tumekaa mezani. Na ukihitaji huduma hii kwa gari nyingine yoyote ile, hata hizi ambazo ziko yard hapa, kuna namba zinapita hapo chini, utatupigia. Lakini usisahau Tron Motors, your car, your happiness.